Hello guys, leo ninakuletea strategy ambayo itakusaidia kuweza kupata odi 5 au zaidi, lakini inategemea na wewe utakuwa unahitaji odi ngapi. Lakini mimi nitakuonyesha hiyo strategy, nitakuonyesha hiyo kanuni, kipi ukifuate, kipi usikifuate, ukiona kuna aina hii nini unatakiwa kufanya. Hicho ndi kitu pekee ambacho kitakufanya siku ya leo uweze kujifunza na ukapata odi zako 5 nzuri na zikakupa matokeo kwa 98%. Sawa? Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Sawa? Hapa nina team 6 ambazo nilishazifanyia analysis na zimefuata taratibu. Kama kutakuwa kuna moja ambayo haijafuata taratibu, basi nitakwenda kuiondoa moja kwa moja. Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya hapa, kwanza kabisa uje kwenye hii today matches, kwa sababu ndipo eneo mahususi au eneo sahihi ninalokwenda kukuonyesha hizi strategy. Sawa? Hapa nina hizi game ambazo game hizi nimetumia strategy hiyo hiyo ambayo nimepata odi 6. Sasa nini wewe unatakiwa kufanya sasa? Hapa unachotakiwa wewe kufanya, kitu cha kwanza unatakiwa uguse kwenye game ambayo, acha nikuonyeshe aina gani ya timu. Timu yoyote ambayo odi yake iko 2. Sawa? Iwe 2-2 au 2-3, lakini odi zake ziwe kubwa 2-2 au 2-3 ni sawa, lakini hakikisha isiwe chini ya 2, upande mmoja isiwe chini ya 2. Hiyo ni kanuni ya kwanza, zote ziwe zina 2. Kwa mfano, acha nikigusa hapa kwenye hii game, tunaona kuna 2 huko kuna 3. Ni game ambayo ni sahihi kabisa mimi kuanza kufanyia analysis. Sawa? Sasa kitu gani ambacho natakiwa kufanya? Cha kwanza kabisa hapa mimi natakiwa niende kwenye comment hapa. Alafu mimi nimeshagusa vote, lakini kama wewe hukuvote, utaona hapa utagusa eneo lolote kati ya hizi alama 3 za hapa. Utagusa eneo lolote. Sawa? Kisha utatazama vote zipi ni kubwa kuliko zingine. Sawa? Kwa hapa maana yake hii ya nyumbani ni vote kubwa kuliko hawa wengine. Sawa? Baada ya hapo utakuja kwenye eneo limeandikwa stats. Hapa kwenye stats, ukishafika hapa sasa utatazama kiwango cha hiyo timu ipo nafasi ya ngapi. Kwa hapa tunaona wa nyumbani yuko nafasi ya 12 na wa ugenini yuko nafasi ya 14. Sawa? Na kumbuka wa nyumbani ndio amepewa vote kubwa kuliko hawa wengine. Utatazama form kwa sababu iko hapa 40% kwa asilimia 27. Maanake form nyumbani yuko juu ya mwenzie, halafu namba nafasi wa nyumbani yuko nafasi juu ya mwenzie, halafu vote wa nyumbani yuko ana vote nyingi kuliko mwenzie. Si umenielewa vizuri hapo? Alafu utakuja kwenye table hii hapa hii. Baada ya kutazama hivyo vitu vyote utakuja kwenye table. Sawa? Ambayo hii utagusa hapo. Kwenye hii table utashuka mpaka eneo walilopo wao wenyewe, nafasi ya 12 na nafasi ya 14. Sasa unachotakiwa kufanya hapa ni kuhesabu. Nisikilize kwa makini sana.
hapa unahesabu position waliokuwepo. Hiyo ndo stage ya mwisho kabisa, position waliokuwepo. Mfano hapa na hesabu huyu yuko nafasi ya 12, hii ni ya kwanza. Nafasi ya 13 ya pili. Nafasi ya 14 ya tatu. Sio, mnaelewa vizuri? Lakini katika kuhesabu kwake unatakiwa uhesabu ziwe 4. Nafasi 4. Sawa? Ina maana ikiwa wa 12 na wa 13 ni sawa. Ikiwa wa 12 na wa 14 ni sawa. Ikiwa wanakutana wa 12 na wa 15 ni sawa. Maana yake ni nafasi ngapi? 4. Ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii, ya 4 hii. Hakikisha hao wanaocheza wapo ndani ya hizi nafasi 4. Hakikisha hao wanaocheza wako ndani ya hii nafasi 4. Hii ndio muhimu sana. Hakikisha hao wanaokutana kwenye hiyo timu wawe ndani ya hii nafasi 4. Halafu wakiwa kwenye hizi nafasi 4 ndipo utakuja kwenye market na kwenda kutafuta double chance. Umeona mimi nimeichagua hii home win or draw. Kwa nini? Kwa sababu kwanza uchambuzi wangu umekizi vigezo vyote. Kigezo cha kwanza, timu zote zina odi kubwa. Kigezo cha pili, sawa. Kigezo cha pili, vote wa nyumbani anayo kubwa kuliko mwingine. Cha tatu, position walioko ni 12, ni position 12 na 10 na ngapi? Acha niangalie. 12 na 14. Hiyo ya ngapi? Ya 4. Ya mwisho tunakuja kwenye table. Ndo hapa sasa tunahesabu. Hakikisha hao unaokutana nao, hao wanaokutana wapo ndani ya nafasi 4. Nadhani nimefafanua vizuri sana. Kwa mfano kwenye timu hii kuna 12, kuna 13, kuna 14. Manake nafasi 3 hizi zipo ndani ya nafasi 4. Kwa hiyo hata hii ingekuwa nafasi ya 15, manake bado ningefanya maamuzi yao kwa sababu itakuwa ndani ya nafasi hizi 4. Yani 1, 2, yani 1, 2, 3, 4. Ukiona imezidi hapa, achana nayo, tafuta timu nyingine. Achana nayo, tafuta timu nyingine. Kwa hiyo hizo ndio kanuni ambazo mimi nimezitumia kuweza kupata hizi game. Sasa basi, hizi game acha sijajua zitacheza saa ngapi kwa sababu sijazitazama, ila kama ukibahatika kuzikuta sawa. Kama utakuta zimeshacheza sawa, kwa sababu kwa mimi nikiashumu hapa, manake natoka na 330, manake 330 nikiashumu kwa hii kiwango nilichoweka hapa. Hii ni ashumu tu, kwa sikwambii wewe ufanye hivyo uwe na high stake. Vile wewe ambavyo umeamua kupanga bajeti yako katika prediction, basi itumie hiyo. Sawa? Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa kwanza kuweza kuipata. Lakini usisahau kuturn on notification bell. Ukisha subscribe tayari itakuletea kialama cha kengele.
Ukikigusa hicho, watakuletea tena vipengele vingine, watakuambia kwamba all au uhitaji kupokea notification. Kwa hiyo utagusa eneo lililoandikwa all notification, maana yake utapata notification zote nitakazokuwa naziposti kwenye channel hii. Thank you.